Kaunti ya Kajiado kwa ushirikiano na serikali ya Korea Kusini zimetia saini mpango wa kuboresha afya ya uzazi Kajiado Mashariki hadi Kajiado Kusini na Magharibi. Shirika la KOICA limekuwa likisaidia kuimarisha na kuboresha sekta ya afya katika kaunti hiyo, huku mpango huu ukikisiwa kuwa utasaidia kupunguza changamoto za uzazi na kuwezesha wenyeji kupata huduma hizo kwa urahisi. Ni mpango unaotarajiwa kuanza kutekelezwa kuanzia mwaka ujao, na mpango huo utagharimu shilingi milioni 500. Bajeti hiyo itashughulikia uimarishaji wa huduma za rufaa, ambulensi, pikipiki na maabara. Tumekuwa tukisukuma program hii, tuliandika proposals karibu miaka 2 zilizopita, na tunafurahia kwamba hiyo hatua tulichukua na hiyo bidii sasa inakuja kuzaa matunda. Na kwa hivyo sasa iliyobaki ni kusainiwa na treasury. Sisi tayari kama county tumesign na KOICA wamesign pia. Na sasa hiyo tunajua pia treasury yetu itasign, sababu ni muhimu sana kwa mambo ya afya. Watatuongezea mahospitali sehemu za Kitengela, watatusaidia training katika community health volunteers, na watajenga pia mahali za kujifunza mambo ya afya kwa mambo ya kisasa katika referral hospital yetu ya Kajiado. We'll have second or even more Kitengela hospital in the county, and even beyond the county, I believe Kajiado County should be able to share this good experience with other counties and even beyond the country as well.